Mtukufu Rais, hii jambo la Turkana, Tobong'u Lore, lina fursa nyingi za kubadilisha maisha ya wengi wanaoishi hapa. Tamaduni zetu hapa Turkana ni utajiri tosha kama tutaamua kufanya kazi kwa pamoja na makaunti, kuenzi asili yetu, kunadi utamaduni na pia kukuza mila zetu. Tuna kila sababu ya kujivunia hii Turkana na kuifanya izalishe nafasi nyingi za kazi kwa vijana, kwa kuifanya mojawapo ya kuivutia kikuu cha utalii na kutokana na utamaduni wake. Kupitia wizara yetu na mwongozo wa rais wetu Dr. William Samoei Ruto, tutahakikisha serikali inawezesha na inaweka nguvu zake zaidi sehemu hii ya jamii ifaidike na utamaduni wetu huu. Kumbukeni, amani ikitawala, mengi mazuri yataonekana katika eneo hii ya Turkana. Hamna mwingine atatoka nchi za nje ambaye atakuja kutuandikisha historia yetu kama Wakenya. Kumbukeni, mwacha mila ni mtumwa.